Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba polisi kaunti ya Kilifi wanawazuilia watu 14 waliohusishwa na mauaji ya watu watatu akiwemo mfanyibiashara mmoja mashuhuri mjini humo. Inspekta Mkuu wa polisi Hillary Mutyambai akikashifu mauaji haya amesema kwamba waliohusika watakabiliwa kisheria. Mauaji haya yalitokea eneo la Junju ambapo wakaazi wanadaiwa kuwateketeza watatu hao sehemu tofauti walipofika kuangalia ardhi kwa lengo la kuinunua. Francis Mtalaki anaarifu. Washukiwa 14 waliokamatwa na makachero wa DCI wanapoendelea kuzuiliwa kwa mauaji tata ya watu watatu. Kitendawili kimesalia kuhusu dhamira ya wakazi hao kuchukua hatua mikononi mwao na kukatiza maisha ya watatu hao. Inspekta wa polisi Hillary Mutyambai sasa akisema idara ya polisi imeimarisha uchunguzi wake, akielezea kugadhabishwa kwake na mauaji haya. Mutyambai kwenye taarifa kitaja waathiriwa kama Sadik Anarali Sumbra, Rahil Zulfakar Mandan na James Kazungu. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mmoja wao alikumbana na mauti hao ya kinyama katika mtaa huu na gari hili aina ya Toyota Fielder kuchomwa kiasi cha kutoweza kutambulika ni mfanyabiashara na mkulima tajika katika kaunti ya Kilifi, Sidik Sumbra. Imebainika kuwa marehemu alizungumza na nduguye mdogo na kumweleza dhamira yake ya kununua kipande cha ardhi kwa upanuzi wa kilimo Jumatatu mwendo wa saa 11 jioni, wakati huo marehemu akiwa mjini Mombasa. Hii ikiwa ndio safari ya mwisho ya mfanyabiashara huyu. Simvua imenyesha saa 1. So mauaji yametokea kama saa 2:30 hapo. So hiyo si kusema mtu alikuja kuangalia shamba usiku. Hakuna mtu ataweza kuona shamba usiku. Ni ile walikuwa na washikilia tu wangoje giza ingi. Dereva wa gari hili pamoja na marehemu Sidik Sumbra waliuawa mita chache kutoka mahala gari hili lilipochomwa, huku ajenti waliambatana naye akikumbana na mauti yake zaidi ya mita 500 kutoka mahala walipoegesha gari na mwili wake kupatikana chini ya mwembe unapopakana na makazi haya ambayo wenyeji wametoweka tangu siku hiyo. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanajaribu kutegua kitendawili cha kilichojiri kwa watu hao watatu waliokuwa pamoja, ila sehemu za kuuawa zilikuwa tofauti. Marehemu Sumbra ambaye katika mtaa wa Kikambala anatambulika sana kupitia biashara yake ya kilimo cha maziwa kiasi cha kujizolea tuzo mbalimbali, mauaji yake yakizua wasiwasi miongoni mwa wafanyabiashara na waliona ari ya kuwekeza hapa. We are just urging the community to respect land rights, you know, because you'll also be landowners. Even if you're a squatter, government is in the business of settling every deserving person here in the coast region. And I do not think that this is the way to go if you want to own land. Washukiwa 14 waliokamatwa sasa wakitazamiwa kufikishwa katika mahakama ya Shanzu hapo kesho. Makachero nao pia wanaendelea na uchunguzi zaidi kubaini kilichokuwa ndani ya gari hilo. Francis Mtalaki, Ringa, yes, Citizen.